na tumekuuliza matarajio yako kuhusu yanayohitaji kuzingatiwa kwa atakayechaguliwa kuwa naibu rais ni yapi. Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii alama ya reli sema 2022. Kabla sijasoma baadhi ya jumbe ambazo zimetumwa hapa, kukumbusha tu yule mgeni ambaye anaungana nasi hii leo ni Tom Wolf, ambaye ni mtafiti mkuu kutoka shirika la TIFA, shirika ambalo wiki iliyopita lilitoa takwimu na maelezo ya baadhi ya Wakenya waliohojiwa na maoni yao kuhusiana na yule ambao wanaona anaweza kuteuliwa kuwa naibu, haswa na wale ambao tayari wametangaza kwamba wanagombea urais. Katika upande wa Azimio la Umoja kuna Raila Odinga, katika upande wa Kenya Kwanza na UDA kuna naibu wa rais William Ruto. Na baadhi ya jumbe hapa ambazo zimeingia, kuna moja hajasema jina lake, anasema naibu wa rais anapaswa kuwa mtiifu kwa rais ili tusiwe na mgawanyiko kama tunavyoona hivi sasa. Naomi nadhani ni daktari kwa mbai Bernadette Jepkoech kutoka Narok. Yeye anasema naona kwamba yule atakuwa namba mbili kwa kura ndio anayepasa kuwa naibu wa rais. Mwingine hapa mwalimu mstaafu kutoka Roka Kilifi anaitwa Alphonse Lewa, anasema naibu wa rais anastahili kutoka kwa kabila lililo dogo, mfano Pwani, kuonyesha umoja wa nchi. Ni baadhi ya jumbe ambazo zinaingia. Kumbuka kwamba ukitaka kuchangia mjadala wetu, nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli sema 2022. Moja kwa moja tuungane naye Tom Wolf kutoka TIFA aweze kutueleza mengi kuhusiana na kwanza ule utafiti ambao walioutoa wiki iliyopita. Hujambo Tom, ni furaha yangu kuweza kuungana nawe hii leo. Kwanza kabisa, Wakenya walisemaje kuhusiana na hili swala la naibu wa rais? Manake katika zile takwimu zinaonyesha kwamba katika upande wa Raila Odinga, yule ambaye anaonekana kama anaweza kuwa naibu ni Peter Kenneth kwa 41%. Upande wa William Ruto, yule ambaye ametajwa ni Musalia Mudavadi kwa 27%. Ni kwa nini hawa wawili walionekana kana kwamba Wakenya wanaona wana ushawishi mkubwa wa kuwa naibu? Asante sana kunialika kwa mjadala. Na kujibu swali lako la kwanza, mimi si jambo. Kabla tuja chunguza sana matokeo, ni muhimu kuelewa mambo mawili. La kwanza ni nini zaidi inaweza kumfanya mtu kufaa awe naibu wa rais, yani wa mgombezi rais. Halafu utaingia katika akili zetu vile tulitunga hiyo swali. Na hapo naona kuna mambo manne. La kwanza ni katika uchaguzi kuleta kura nyingi zaidi, kwa sababu bila ushindi wa kura huwezi kupatiwa akuapishwa kufanya hiyo kazi ya rais, hata naibu wa rais. Ya pili, au cha pili kitu muhimu zaidi ni wakati wa kampeni, weka mambo ya utaleta kura je na pesa gapi au rasilimali kiasi gani, kwa sababu kufanya kutekeleza kampeni ya kutafuta kura, na hata umeona hao wawili ambao wako juu katika matokeo yetu wameanza tayari, na bado ni kama nusu mwaka. Kwa hivyo kila mtu anajua, anaelewa kufanya campaign sawa sawa, hata ya governor, hata pengine ya MCA inataka pesa, kusafiri, kuita watu, kuzungumza nao, nini, malipo kadha wa kadha. Kwa hivyo hii ni kitu cha pili. Cha tatu, ikiwa mgombezi rais na naibu watapata ushindi katika uchaguzi, kuna kitu cha tatu. Ni vile wataeleana katika kutekeleza kazi zao, yani zaidi kwa mkubwa wake, yani rais mwenyewe. Kwa hivyo hata ikiwa umeleta kura,
hata ukipata ushindi, kama rais na naibu wake hawatasikizana, serikali, kazi ya serikali haitaenda vizuri, yani sambamba. Na kitu cha nne na cha mwisho, Mungu asitupatie hiyo shida, lakini ikiwa rais atafariki, hawatakosa uwezekano yani kutekeleza kazi zake mpaka atajizulu kwa kazi, na huyu naibu ataingia katika ofisi ya rais. Ni lazima yuko na uwezo mbalimbali kufanya hiyo kazi ya rais. Kwa hivyo sio sanamu tu. Umeona vile ilivyotokea huko kwa jirani yetu Tanzania, Rais Magufuli, Mungu akuweke yani roho yake pepuni, lakini sasa naibu wake Dar es Salaam sasa ni rais wa Tanzania, na inambidi yeye kufanya kazi zote za rais mpaka uchaguzi mwingine ujao. Kwa hivyo haya ni mambo haja chaguliwa na rais awe naibu wake, yani kwa kampeni ya kutafuta kura. Sasa bali ya sema hivyo, turudi kwa utafiti wetu. Tulisema, au katika hiyo swali tuliuliza watu, unafikiri na tulisomea wahojiwa wetu majina. Kwanza kwa wale ambao watamfaa naibu wa rais, pili President William Ruto, na pia yule alikuwa waziri mkuu Raila Odinga naibu. Lakini tulisema katika swali, kati ya hawa unafikiri ni nani atamfaa mgombezi rais sahihi katika juhudi za kutafuta kura? Si ati iko na pesa nyingi kwa campaign, si ati atasikizana vizuri na rais wakipata ushindi, au si vizuri yeye akafaa zaidi kutekeleza jukumu za rais kama rais mwenyewe atatoweka kwa hiari ya Mwenyezi Mungu? La, tulisema upande wa kuongeza kura peke yake. Sasa samani mimi kueleza mambo mengi kama unatizama matokeo ya tafiti, kuelewa kikamilifu ni swali gani imeulizwa. Sasa wewe nafikiri umesema kutokana na utafiti mimi. Na Tom, naomba nikukatize kidogo, manake inaonekana tuna tatizo la mawasiliano. Kama ulisema asilimia. Naam Tom, tutarejea kwako hivi punde. Kidogo inaonekana tuna tatizo la mawasiliano na katika, lakini kwa kifupi nadhani umetaja masuala manne ambayo yule ambaye anawania urais atakuwa anatafuta kwa mgombea mwenza. Moja ni kwamba awe na kura nyingi ambazo ataweza kumsaidia ili aweze kushinda urais, awe na rasilimali za kutosha kwa sababu kampeni ni kazi nyingi na zinahitaji pesa. Kuna la tatu, maelewano ambayo yanapaswa kuwepo kati ya hao watu wawili, mgombea urais na yule ambaye atasimama kama mgombea mwenza. Tutarejea kwako hivi punde ili uweze kutueleza mengi zaidi, lakini kwa sasa nataka kumsikiza Crispin Otieno kutoka kaunti ya Kisii. Je, wananchi wanasemaje kuhusiana na hili swala la kumteua mgombea mwenza? Na ikiwa imesalia takriban miezi sita kabla uchaguzi mkuu kuandaliwa humu nchini, wagombea mbalimbali katika kiti cha urais wako mbioni kutafuta mgombea mwenza. Lakini hapa nipo katika mji wa Kisii katika soko la daraja mbili, ambapo nimefika hapa kutangamana na wenyeji wa kaunti hii kuzungumzia swala hilo nzima. Je, atakayechaguliwa kama naibu wa urais ama kiongozi ama mgombea mwenza anapaswa kuwa mtu wa aina gani? Hebu tuambie unaitwa nani, alafu tueleze mtu anapochaguliwa naibu wa rais anapaswa mtu awe mtu wa aina gani? Majina kamili, naitwa Dennis Ondieki Makori. Yule ambaye anaenda kujauliwa ama anayekuwa mwenza, si lazima awe mwanamke awe mwanaume, lakini tunaangalia roho ya mtu. Angaliwe mtu ambaye anaenda kujali wengine, sio mtu atakayefika katikati haruke president aende kando aanze kufanya mambo yake jinsi ambao tumeona Kenya inaendelea sasa hivi. Kwa ajili ya hii kazi ya running mate, haistahili kutafuta ukabila.
bali mtu anayejali maslahi ya watu. Si yule mtu anayejua eti ni kabila fulani ndio atakayo mimi kufavor kabila fulani. Ah, ni mtu mwenye anajua nikiwa nikipewa uongozi ama nikiwa running mate kazi yangu itakuwa ni vipi? Nitakapo nitahudumia wa Kenya vipi? Hebu tuambie, mtu anapotafuta naibu wake, naibu wa rais anapaswa kuzingatia mtu kuchagua mtu wa aina gani? Okay, kwa majina naitwa Peter Maina. Ningependa kusema ya kwamba mtu akiania uongozi anafaa kuchagua mtu ambaye ni naibu wake, ambaye ni anazingatia masuala ya wanadamu, kwa sababu sisi wote ni wananchi wa Kenya hii na tunataka mtu ambaye atazingatia masuala kama biashara. Mimi kwa maoni yangu, kama mimi mama wa hapa daraja mbili, yeyote ule atakayechukua upresident wa hii nchi yetu, mimi naonelea akichagua naibu wake, mara ya kwanza wakuwe watu wanapendana, mwenye anajua vile huyu mwenzake atakuwa, mwenye ako educated, mwenye anajua vitu sana kwa hii dunia yetu. Unajua kuna watu wengine hapa hii Kenya yetu wako akikataa mtu, sasa anamuona vile anamjua. Na unajua sisi hatuna ujui, kitu tunataka ni yule mwenye atatuongoza vizuri, mwenye naibu wake watakuwa wakielewana, wanafanya vitu vizuri, kama sio hii serikali ya sasa vile tumeona saizi Ruto na president wetu Uhuru Muigai Kenyatta wamefika, sasa wamekorovishana na wao. Sisi hatutaki tena kazi yetu ende kukua hivyo. Mimi naona ilete wa Kenya pamoja. Si eti ikuwe ni vita kama wanaona viongozi wetu wengine wanaongea kwa maukali sana. Hii ni mshindano. Mshindano kuna mshindi na mshindwa. Na ukishindwa yeyote atashindwa akubali matokeo na Kenya iendelee mbele. Kenya tuweke ya kwanza. Si na kama ulivyosikia hapo ni maoni mseto kutoka kwa wenyeji wa mji huu wa Kisii. Wengi wakisema kwamba atakayechaguliwa kama mgombea mwenza basi awe mtu mwenye maadili mema, kando na mtu wenye kuleta wananchi pamoja. Kutoka eneo hili basi sina la ziada. Kwako studio, mie ni Crispin Otieno. Na asante sana Crispin hapo kutoka kaunti ya Kisii. Nimependa kauli ya huyo mzee mmoja ambaye alisema kwamba yule ambaye anateuliwa isiwe kwa misingi ya kikabila, bali iwe ni mtu anayejali maslahi ya watu. Na kupitia arafa yetu ya 22422 kuna mzee Charo Mwambire kutoka kaunti ya Kilifi anasema kwake yeye angependa nafasi ya kuchaguliwa kwa mgombea mwenza, nafasi hiyo ipewe mama ili nao tuone kazi ambao wanaweza kufanya na pia tuwaige majirani wetu katika taifa la Tanzania. George Alal naye anasema mwenye anafaa kuwa naibu rais ni aliye na tajriba kama rais. Pili, anataka kujua kutoka kwa Tom Wolf, huu utafiti unaofanywa unafanywa wapi na hawa watu wanaopeana majibu ni kina nani? Tom Wolf atatueleza hivi punde baada ya mapumziko. Usiende mbali.